Kamati ya nidhamu ya chama cha UDA cha Rais William Samoei Ruto ya msamona Millicent Omanga kuhusiana na video zake zilizo leak katika mitandao ya kijamii. Karibu kwenye taarifa zetu za Iran Media na kumbuka kusubscribe. Assistant Cabinet Secretary of Interior Millicent Omanga almaarufu kama Mama Miradi ameweza kujipata pabaya siku ya leo baada ya kamati ile ambayo inashughulikia nidhamu ya chama cha UDA, chama ambacho kinaongozwa na Rais William Samoei Ruto, kumwambia Assistant Cabinet Secretary huyo ama CAS kuweza kuapia mbele ya committee ili ajibu madai kuhusiana na video zake ambazo ziliweza kulik na kusambaa katika mitandao ya kijamii. Kutokana na taarifa ambazo tunazo ni kwamba video yake ambayo inamuonyesha akiwa uchi ilivuja katika mitandao ya kijamii jana usiku na kusagaa sana, huku wengi wakijiuliza kwamba mfanyikazi huyu wa serikali itakuwaje kwamba video zake zinasagaa. Na swala hili limeweza kuchora picha mbaya kwa serikali ya muungano wa Kenya Kwanza, swala ambalo limefanya disciplinary committee ile ya chama cha UDA kumomba Omanga kuapia before the committee ili aweze kujitetea mbele yake, aelezee video hiyo iliweza kuleke kivipi na iliweza kufika katika mitandao ya kijamii kivipi. Mtazamaji wangu, hili litakuwa ni pigo kubwa sana kwake kwa sababu huenda akatimuliwa kutoka nafasi hiyo ya Cabinet Assistant Secretary. Ndizo taarifa za hivi sasa, ndakuwa na rejea na matukio mengine zaidi. Unaweza toa wazo lako hapo kwenye comment section kuhusiana na swala hili la chama cha UDA sasa kumwadhibu Millicent Omanga kwa nude zake kuweza kusambaa katika mitandao ya kijamii ama kulik makuvujo.